ingawa unataka kuuza, lakini kuna makosa ambayo ukiyafanya yanaweza yakageuka badala ya kukusaidia kuuza zaidi ukajikuta umepoteza mauzo au mauzo yako yameshuka. Kwa ndio maana ni muhimu sana kujua makosa saba ambayo unatakiwa uepuke unapokuwa unafanya mauzo yako ili yasije yakaathirika. Na ndicho ambacho nataka tujifunze leo. Kosa la kwanza kabisa ambalo watu wengi wanalifanya wanapotaka kuuza ni kuongea sana. Talking too much. Utafiti mmoja uliofanyika kugundua kwamba top sellers in the world, watu ambao wanauza sana, huwa wanazungumza 46% tu ya muda wa mazungumzo na mteja wao. Lakini watu ambao wanashindwa kuuza mara nyingi wanazungumza 68% ya muda ambao wanakutana na mteja wao au zaidi. Na hii imesababisha watu wengi wakose mauzo. Kwa sababu watu wengi wanahusianisha kuongea sana na kuuza sana. Ukweli ni kwamba sio lazima uwe muongeaji sana ili uweze kuuza sana. Unatakiwa tu ujue vitu sahihi vya kuweza kuongea. Kwa hiyo unapokutana na mteja, jiepushe kuzungumza sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jenga uwezo na tabia ya kwanza kuwa active listener. Kujifunza kusikiliza. Na unaposikiliza, usisikilize tu kwa sababu kuna kitu unataka kujibu katika kile anachoongea, sikiliza ili umuelewe vizuri mteja wako. Lakini pili, jiepushe kuzungumza taarifa ambazo hazina umuhimu. Kila mteja unayokutana naye, hata kama bidhaa ni hiyo na huduma ni hiyo, angalia ni taarifa gani ni ya muhimu zaidi kwake kuliko taarifa nyingine yote. Hiyo ndio ambayo ni selling point yako. Lakini pia cha muhimu zaidi, jifunze kuuliza maswali. Unapokutana naye, kuuliza maswali. Kadiri unavyouliza maswali ndivyo unavyojua hitaji la mteja wako ni nini. Kwa watu wengi wamekosea sana kwa kufikiri kwamba nikiongea sana kwa mteja, nitaelezea kampuni yangu, nitaelezea product yangu, nitaelezea vitu gani, ndio atanunua. Hapana. Mara nyingi wateja wakiona unaongea sana, wapi wao nafasi, wanajenga ukuta na utashindwa kuuza. Kosa la pili ni kuanza kuzungumzia gharama kabla ya kuonyesha thamani. Watu wengi wanaamini katika kuuza kupitia cost. Anakuambia kwamba hii ni cheap sana bana, ukikosa leo utapata tena. Hii ni bei rahisi sana, hakuna sehemu wanauza bei kama hii, kabla hujauza value. Kwa hiyo tunasema cha kwanza, before you talk about cost, speak about value. Kabla hujaanza kuzungumzia kuhusiana na gharama ni ndogo na vitu kama hivyo, zungumza kuhusiana na thamani. Kitu gani huyo mtu atakipata? Faida gani huyo mtu ataitengeneza kwa kuweza kutumia bidhaa au huduma yako? Na hapa ningeshauri, kuna kitabu changu kinaitwa Psychology ya Mteja. Kitabu hiki kitakusaidia sana kujua mteja ananunua nini. Kuna vitu kama 9 hivi ambavyo mteja waga anavitafuta kununua. Unaweza ukipata either kwa njia ya soft copy au kwa njia ya hard copy pia ukaweza kukipata. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona namna gani unaweza kucommunicate value yako. Unaweza kutoa ile thamani ambayo unaweza. Kama unaweza kuzungumzia bei, mara nyingi cost ni consideration ya mwisho kabisa ambayo mteja anaifanya. Ukisikia mteja anazungumzia bei, maana yake anajaribu kukuambia ni kwamba gharama au value, ile thamani unayoitoa kwenye product yako ni ndogo kulinganisha na gharama unayotaka niingie. Hapo ndio mazungumzo ya bei yanakuja. Lakini ukiona kama mtu anaona kitu kile cha thamani, hata jali bei yake atatoa. Kwa ni vizuri ujue ni vitu gani mteja anatafuta kwa kutafuta hicho kitabu kitakusaidia. Lakini cha tatu ni kwamba kosa lingine ni kufocus kwenye sell instead of solving problem or providing value. Kwamba mtu anapouza yeye anataka tu close deal. Akili yake yote inamwambia I said this, huyu mteja asiniponyoke, niuze. Badala ya kuweka mkazo mkubwa sana kwa kuwa kama ni consultant. Tunasema badala kuwa ni sales person, be sales consultant. Kwamba wewe unakuwa ni mshauri, kwamba unajua tatizo lake. Ndio maana ni muhimu hiyo point ya kwanza kumsikiliza na kumuuliza maswali. Kisha hapa una act kama expert, una act kama consultant. Wewe ni mshauri sasa, kwamba ana tatizo fulani, unajaribu kumpa ushauri. Mteja atakiwi aone kwamba unahitaji hela yake zaidi kuliko unavyotaka kutatua tatizo lako. Kwa hiyo ukitaka kuwa muuzaji ambaye ni wa ufanisi sana, jaribu kumfanya mteja aone kwamba una bidii zaidi ya kutatua tatizo lake na changamoto na mkabili zaidi ya pesa ambayo unahitaji kutoka kwake. Ukimfikisha hapo, maana yake atakuwa rahisi sana kwa kupatia pesa na kununua bidhaa au huduma yako. Jambo la nne, kosa la nne ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya ni kwamba usiweke ahadi ambayo huwezi kuitunza. Don't keep a promise that you cannot. Don't give a promise that you cannot keep. Kumbuka kwamba kwenye mauzo uhusiano na kuaminika ni muhimu sana. Kuliko hata ubora wa bidhaa wakati mwingine. Mtu akikuamini anaweza kununua chochote kutoka kwako. Ukivunja imani ya huyo mtu, ni vigumu sana kuendelea kuwa mteja wako. Ndio maana kuna mtu anatoka mtaa huu, kuna mtu anauza vitu, anaacha anaenda kununua mtaa mwingine au anaagiza kwa mtu mwingine. Kwa nini? Atakwambia yule mtu namwamini. Kwa hiyo relationship is very important. Ni muhimu sana kwenye mauzo. Kwa hiyo tunasema unatakiwa ubadilishe relations into transactions. Unabadilisha mahusiano ndio yanakuwa biashara yako. Kwa hiyo ukivunja msingi wa mahusiano ambao ni kuaminiana,
umepoteza kabisa biashara. Usije ukasema ah, ukinunua leo kesho nakuletea mzigo, wakati moyoni mwako na akilini mwako unajua kabisa ile jambo haliwezekani kesho. Ukinipa leo kesho nitafanya jambo fulani, wakati unajua kabisa haliwezekani. Hapana, be true kwenye kile kinachohusiana na bidhaa yako. Uwe mtu ambaye una honest. Mteja ata appreciate sana akijua kwamba ulichomwambia ni kweli na ni sahihi. Kwenye kutaka kuuza, watu wengi wanajikuta wanadanganya ili wamlazimishe mteja anunue, anasema akishalipa tu hamna shida, nitaongea naye namna ambavyo ni ngumu. Hapana, usiwe mtu namna hiyo, kwa sababu utapoteza trust yako na utapoteza mauzo zaidi. Jambo la tano ambalo tunataka kuliepuka sana ni tunasema falling short of product knowledge, kushindwa kuijua bidhaa yako au huduma yako. Mteja anakuuliza kitu fulani, ah, hiki bwana ngoja nifuatilie, swala kwanza. Baada anakuuliza swali pili, aisee, hili ngoja nimpigie bosi wangu. Swala tatu, hii ngoja sina uhakika, ngoja nikasome kwanza. Ukiwa mtu namna hiyo, hakuna mtu atakuamini kwenye bidhaa yako. Kitu cha muhimu zaidi ni kuijua bidhaa yako, ni kuijua huduma yako na ielezea kwa kiwango cha juu, mpaka mtu anasema huyu bwana anajua kabisa kuhusiana na bidhaa ambayo anayouza. Ni muhimu sana. Ukifanya kosa la kutokujua bidhaa yako, utapoteza wateja wengi sana. Jambo la mwisho ambalo unataka kuepuka, kosa la saba, ni kwamba not respecting your client's time. Mtu anapokupa muda wake wa kukusikiliza, heshimu muda wake. Na ni vizuri kumuuliza mtu ambaye unaenda kuongea naye, kumuuzia kwamba una dakika ngapi za kuzungumza, una muda kiasi gani. Akwambia na nusu saa au dakika kumi, zungumza, hakikisha umefanya presentation yako katika ule muda aliyokuambia. Alafu kama muda utaongezeka, iwe ni yeye ndo amesababisha ule muda uongezeke, either kwa kukuuliza maswali zaidi au kwa kutaka kujua zaidi. Sasa hapo inakuwa sio wajibu wako tena, ni wajibu wake. Mara nyingi unakuta kile kufanya presentation za sana sell, unakuta mtu kishaongea naye namna hiyo anakuambia na dakika 15 tu, unamfanyia presentation, ana take interest, baadaye anaanza kuuliza maswali mengi. Baadaye namwambia kwamba sasa, lakini ule mbona dakika 15 dakika 15 zimeshasema, hapana hapana, hamna shida, tuendelee tu kuongea. Sasa hapo inakuwa amekupa consent ya kutumia muda wako. Sio ni mtu ambaye ukipewa muda kidogo wa kufanya sales unaongea, unatumia muda wote mpaka mtu anachukia, anasema huyu jamani anaondoka saa ngapi. Ukifanya hivyo, manake umeshapoteza sale ambayo ulikuwa unatakiwa kuifanya. Ningekushauri ufanye bidii sana kujiunga katika kozi yangu ya online inayoitwa mbinu za kuuza zaidi. Haya mambo yote nimeyazungumza na mengine mengi, na hata namna ya kukabiliana na objections. Mtu akisema kwamba sihitaji bidhaa yako, au sina hela, au ngoja nikaongee na mtu fulani, au njoo kesho, unafanyaje ili uendelee kuuza zaidi? Tumia namba zinazoonekana hapo chini ili kujiunga na kozi, na itakusaidia sana, mbinu za kuuza zaidi. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment, unafikiri ni kosa gani ambalo wewe umekutana nalo zaidi kwa wauzaji kuliko kosa lingine? Nitafurahi sana ili tuendelee kujadiliana zaidi. See you at the top.